Majina yangu ni Zachary Murithi na nimeoa nimeolewa na Catherine. Kiswahili sijui ni gani nakuja mbele, lakini Catherine ni mke wangu. Ninaheshimu Mungu dhuhuri ya leo kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Na heshimu wazazi wangu, Bishop and Mom, Pastor Alice. Asante kwa kuwa tuko hapa kwa hii shamba la Mungu na tunafurahia kuhudumu chini yenu. Asante sana. Ningetaka tuende katika neno, kitabu cha Wafalme wa pili, mlango wa nne. Kitabu cha Wafalme wa pili, mlango wa nne na kuanzia mstari wa nane. Ningeomba tu mniulie radhi sababu hiki ni kifungu kirefu, lakini Mungu atatupatia neema ya kuweza kutembea pamoja. Na kabla nisome hili neno, niseme kwamba tunaona tu jina return. Hii mabango iko hapa imeandikwa return. Bishop ameongea juu ya return. Na kabla nishiriki ujumbe wangu, niwaambie kwamba Mungu anatuambia turudi kwa sababu kuna kazi ya kufanya. Haturudi tukae kama venye tulikuwa tukiwa huko maafichoni. Tunarudi kwa sababu kuna kazi ya kufanya. Na wakati kuna kazi ya kufanya, hiyo kazi unafaa uifanye kwa mwelekeo ama kwa welekezi. Kwa hivyo, nitakuwa nikishiriki kichwa cha ujumbe wangu ambacho ni kuishi kishujaa. Kuishi kishujaa. Kwa hivyo tunaposoma hili somo, tukaweze kujua kwa akili yetu kwamba tunasoma hili somo ndio tukaweze kuishi kishujaa ama living a life of victory or living like a hero. Yeah, I think that one is better. Living like a hero, kuishi kishujaa. Kwa hivyo wacha tusome andiko letu. Nasema siku moja Elisha alikwenda Shunemu ambapo alikaa mama mmoja tajiri. Mama huyu akamwalika Elisha kwa chakula. Na toka siku hiyo ikawa kawaida Elisha kula chakula kwake kila alipopitia huko. Hiyo maandishi ama nisome hapa. Hiyo mama huyo akamwambia mumewe, sina shaka kwa mtu. Hiyo maandishi sijui kama inaweza kunya na rangi ingine, sioni kwingine, iko tu hapo. Amen. Bwana asifiwe. Yeah, tunaenda kuangalia neno kwa kifupi, na ni neno ambalo linatuelekeza kwamba wewe ukiwa shujaa utaishi namna gani. Kwa maana huyu ni mama alikuwa mshunemu. Na huyu mama kwa kweli alikuwa shujaa. Kama tutakavyokuwa tukiona kwamba alifanya mambo ambayo hata imshangaza nabii wa Bwana ambao ni Elisha. Kwa sababu yule mama, kwa kitu ya kwanza tumeambiwa ni kwamba alikuwa tajiri. Na akiwa tajiri, tunaona kwamba aliweza kugundua kwamba kuna jambo ndani ya huyu mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Na alipogundua kuna jambo ndani ya huyu mtumishi wa Bwana, ni kwamba akaweza kufanya mambo ambayo utakuwa tukienda kuangalia, na hiyo mambo ilikuwa mambo ambayo sio ya kawaida hata kidogo. Aha, inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo ama tajiri, naye akamshurutisha anje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa.
tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme, au amri ya jeshi, amri jeshi, yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe. 14. Ni kirefu lakini ni uye turadhi. Kwamba, akasema basi atendewe nini? Ngeazi akamjibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani, huu sasa ni Elisha anaongea, anaambia yule mama. Akasema, panapo wakati huu mwakani, utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke, akachukua mimba, akazaa mtoto mme wakati huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno, ama wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua, akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Naye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamuita mumewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwende yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda, akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Kameri. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia, Gehazi mtumishi wake, tazama mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo. Mume wako hujambo, mtoto hajambo. Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, muache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usindanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi kwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana asivyo na roho yake isivyo, sitakuacha. Sasa huyu mama anaambia mtumishi wa Bwana ama nabii kwamba, kama umetuma mtumishi wako na wewe umebaki hapa, mimi siondoki. Basi akaondoka, akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye yule mtoto, wote wawili, akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akakijaza juu ya mtoto, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. 35. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyoosha juu yake,
na yule mtoto akapiga chafya mara saba na mtoto akafumbua macho yake. Baba ni asante kwa neno, hata tunaposhiriki roho yako mtakatifu akawe nasi na hata kwa kuelewa, katika jina Yesu Kristo tumeomba tumeamini. Amen. Kuishi maisha ya kishujaa. Kwa sababu tunaporudi, as we return, tunarudi tio tukaishi maisha ya kishujaa. Sababu gani tunarudi? Kwa sababu mahali tumekuwa, pamekuwa ni pahali pa kushindwa. Tumetoka mahali pa kushindwa na ndio maana tunarudi ndio tukaishi maisha ya kishujaa. Sasa huyu mwanamke Mshunami, ningetaka tuangalie ni mambo gani aliweza kufanya sisi tunaweza iga. Tushasikiza neno likituelezea venye kulienda kwa hiyo maandiko marefu, lakini ningetaka tuende kwa mambo ya kina tukaweze kujua kwamba tunafaa tusome masomo gani ama tusome lesson gani kwa yule mama Mshunami, ndio na sisi tukaweze kukaa maisha ya ushindi kama yeye. Yale mambo yule mwanamke ama yule mama Mshunami alifanya ilikuwa ni mambo ya ajabu kweli, na ndio maana hata yule mtoto akafufuka. Sio yeye alifufua mtoto, lakini kwa yule mtoto kufufuka kuna mambo yule mama alichangia, na alitoa ujasiri wa hali ya juu sana ndio yale mambo yakaweze kufanyika. Na labda tukiendelea na hicho kitabu utaona mambo makuu ambayo alitendeka kwa sababu ya ujasiri wa huyu mama ambao ni Mshunami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka tuangalie na tuone venye itakuwa. Najua nilikuwa nadhania kwamba sababu nimeshindwa kusoma na zile maandishi ni kwamba sijui ni kama mtu anafaa aweke inaitwa nini? Kama hizi za daktari ama sijui namna gani. Nimeona zikiwa mbali na naona zimechanganyika, lakini neema imejaa, si ndio? Amen. Sasa yule mama alikuwa mkuu pale Shunemu. Lakini mara tu alipona Elisha amefita siku ya kwanza, siku ya pili, akajua huyu mtu sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza alimkaribisha kupitia ushawishi wake. Yule mama alikuwa mtu ambaye ako na roho wa Bwana ndani yake. Akajipanga, akaenda mbele ya mume wake akamwambia, "Mimi nimetazama na nimeona mtu ambaye amepita hapa siku ya kwanza, siku ya pili. Mimi ninahakikisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu." Kwa hivyo jambo la kwanza alifanya ni gani? Aliambia mume wake tuanze kumpatia chakula. Elisha alikuwa naenda kwa kazi yake ya Mungu na anapitia pale. Kwa hivyo kila wakati akipitia pale anaambiwa na yule mama, ingia ndani ukale chakula. Na unajua hilo sio jambo la kawaida kwamba ati mama hata ameona mtu anapita tu kwa barabara na anasawishi familia yake kwamba huyu mtu tumchukue kama mmoja wetu, awe akikula hapa kama ni hoteli. Kwa hivyo yule mama alikuwa mama ambaye kuna mambo aliona ambayo haikuonekana na watu wengine. Huyu mama pia alitambua kwamba majira yamebadilika. Unajua yule mtumishi wa Bwana hakuwa anapita pale kila wakati. Ilikuwa ni huo wakati Elisha alienda Shunemu na kuna ile kazi ilimpeleka pale. Lakini huyu mama Mshunemu alijua kwamba yale majira tuko kupitia huyu mtumishi wa Bwana ambaye yuapita hapa kila siku ni majira tofauti. Pia yule mama alijua kwamba kuna wakati utafika huyu mtumishi atakuwa anapita pale. Kwa hivyo akachukua ile nafasi na akafanya yale ambao haikufanywa na watu wengi. Kwa hivyo alipata hiyo nafasi na akaweza kujiangalia na kujipanga hivyo. Kutokana na huyu mwanamke kuna somo la maisha ama lesson of life. Na ndio ningetaka tusome kila mmoja wetu, wale ambao wana akili mnaweza kunakili, wale ambao mnaweza weka tu kwa ile memory ya ndani tuweke, lakini ningetaka tutembee pamoja kwa sababu tunaporudi Harvest Conference inakuja na tutakuwa ni mambo ya kurudi. Mara tu tutakaporudi tutakuwa tayari kuishi. Bwana asifiwe. Hatutarudi alafu tukue ni kama tuko na crisis. Tusharudi basi tufanye nini? Basi huyu mwanamke Mshunemu tunataka atuelekeze kwa maisha yake. Mambo yanayojitokeza kwa huyu mama
ama mambo kadha ambayo yanajitokeza kwa huyu mama anapofanya hayo mambo yote kupitia kuongea na kupatia mtumishi wa Bwana chakula, ikaenda hivyo hata mpaka sasa akaongezea, akaambia mume wake kama venye tumesoma kwamba sasa hata sio chakula tu peke yake, sasa tuongezee, you know, like kuna graduating eh? Kuna kuhitimu, tumuhitimishe sasa, tumpatie hata chumba cha kukaa. Kwa hivyo akasema hata mahali mtumishi wa Bwana anaenda kusumbuka labda kutafuta mahali pa kukaa, sasa hata sumbuka, wakamtengenezea chumba, tunaambiwa ilikuwa pahali juu, na akawekewa kitanda na akawekewa taa. Kwa hivyo huyu mama alikuwa ameondoka ama alikuwa ameenda outside the box, alikuwa ameenda kufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Amempa chakula, sasa amempa kitanda na mahali pa kukaa. Mambo ambayo yanajitokeza kwa huyu mama, ningetaka tu yanakili ndani ya mioyo yetu. Jambo la kwanza, na ndio maana aliishi maisha ya ushindi, na hiyo ndio tamanio letu kwamba tutakapoendelea hivi kuona venye alifanya na mambo ambayo yalijitokeza, hata sisi tuamue tufanye nini, tuamue kukaa maisha ya ushindi kama mama Mshunemu. Jambo la kwanza, alikuwa mwenye roho makini, ama what we call discerning spirit. Alijua kwamba Elisha hakuwa mpitajia wa kawaida. Alikuwa kati ya watu wengi pale Shunemu ambao hakuona chenye aliona. Mume wake pia hakuona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ni vizuri Mungu alisema kwamba mume na mke wawe wa kikaa pamoja wanasaidiana. Si ni kweli? Kwa sababu tunaona huyu mwanamke Mshunemu kuna mambo mengi alikuwa anaona. Hata tutakapotua tukiendelea mbele, yeye alijua kwamba ugonjwa wa mwanawe ni serious, lakini mumeo hakuwa anaona kama ni serious. Sio kwamba kati yao kuna mwenye alikuwa mkubwa kuliko mwingine, lakini Mungu anaweka familia pamoja ndio tukaweze kusaidiana. Yule huyu aoni na yeye anaona. Lakini nirudi kwamba yeye alikuwa wa roho ambayo ni makini, a discerning spirit. Kwamba aliweza kuona chenye hata mumewe ambao alikuwa na yeye nyumba moja hakuweza kuona. Na hivyo ni tamanio langu kwamba tuwe watu wa roho ambazo ni makini. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwamba tukienda pahali, aidha hapa kanisani ama kule nyumbani ama kazini, utatamani kwamba ukakue mtu wa roho ya makini, kwamba utaweza kujua jambo tu mara inapotokea. Hata ukienda mahali upate watu tu wako raha mstarehe, wewe unaweza sema hapa kuna jambo si nzuri, ama watu ambao wako hapa sio watu wa kawaida. Yaani ukiingia katika hali kwa sababu ya roho makini kama ya mwanamke Mshunemu, unaweza kuambia watu kwamba kuna hili na hakuna hili. Fanyeni hivi, msifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mama hakuwa makini, unafikiria kwamba Elisha angesumbuka, kungekuwa na mambo mengi. Yes, unaweza kuwa uko na upako, lakini kuna mambo unahitaji wenzako ama wanadamu wenzako wakusaidie. Hiyo ndio mwanamke Mshunemu alihakikisha kwamba imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba roho yake makini ilisaidia kwamba Elisha hakupata njaa. Sio kwamba kama angempatia chakula kwamba Mungu angempatia chakula, Mungu angempatia. Lakini kwa sababu yule mwanamke aliondoka nje ya box, naye akaweza kushiriki katika mipango ya Bwana. Hata pia akaweza kusema huyu mtu asizumbuke na mahali pa kulala. Kumbuka Elisha hakuwa amenena kitu yoyote. Hii mambo ilikuwa inafanyika tu ndani ya roho. Kwa hivyo tukue ama tutamani kuwa watu ambao ni roho makini, ndiko tukaweze kutofautisha hali. Jambo la pili tunaona kwa huyu mwanamke, tunapotamani maisha ya ushindi, ni kwamba alichukua ile nafasi ya ile hali ambayo ilikuwa pale kuweza kuwekeza kwa Mungu. Oh, she took the advantage and invested in God. Bwana Yesu asifiwe. Alishawishi mmewe wafanye hii mambo yote. Alishawishi mmewe hata wakajenga mboma. Wacha niwaulize, kwa sababu sisi zote ambao tuko hapa kuna mahali tunakaa, aidha tumekodisha ama tumejenga kwetu. Si ni kweli? To start with, rent is already an enough headache. Na kama labda sio headache kwenu,
mimi na saa zingine inakuwa headache kwangu, mimi nakubali, si ndio? Na kwa sababu gani uko kwa rent? Kwa sababu hujajenga, si ndio? Yule ambao ako hapa na amejenga anajua kwamba kujenga sio kitu kidogo na sio mchezo, si ndio? Sasa ona huyu mama alipea mtumishi wa Bwana chakula, alafu akaambia mumewe wabadilishe mipango yao yote wakaweze kufanya construction. Bwana asifiwe. Ama mnafikiria kwamba ile chumba ilikuwa ya hema? Ile chumba ilikuwa ya hema. Sasa wale ambao wamekuwa kwa mjengo, mnajua mjengo inahitaji rasilimali kiasi gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuonyesha kwamba huyu mwanamke alifanya mambo ambayo ilikuwa zaidi ya watu kufikiria, kwamba aliwekeza kwa Mungu, akachukua ile nafasi. Akaambia mumewe, tumjengee huyu mtumishi wa Bwana mahali pa kukaa. Hii ni jambo lilikuwa na gharama kubwa sana. Hata ninafikiria kwamba ile chumba alimjengea sio nyumba tu hivi hivi. Alimjengea chumba ambacho ni chumba hata mtumishi wa Bwana akiingia pale anaona ni mahali yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuchukue nafasi hata sisi, ndio tukaweze kuishi maisha ya ushindi, tukachukue nafasi ya kuwekesha, ya kuwekeza katika Bwana. Investing in God, that will make you live a life of victory. Yale mambo yote ambayo tumepanga wakati tunaanza mwaka, tunafanyanga ile inaitwa maybe mipango ya mwaka kama familia. Kama mnataka kuishi maisha ya ushindi kama familia na hata wewe mtu binafsi, mambo mengine ukitokezea, pangua mipango yako yote ya mwaka ukaweze kuelekeza mambo yako kwa Mungu. Yule mama alirindirect their finances kwa mtumishi wa Bwana. Kwa sababu gani? Alijua kwamba hii si majira ya kawaida, na akajua kwamba ndio nikapate ushindi lazima tupangue mipango yetu. Akatoa pesa kiasi kubwa wakaweza kuwekeza kwa yule mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alimjengea, na neno linasema kwamba hawakumpatia chumba, walimjengea chumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba huyu mama hakusita, aliwekeza kwa Mungu. Hata mimi natamani nafasi tu itakapopatikana, na nafasi ni nyingi, wadugu na wandanda, nafasi za kuwekeza katika Bwana ni nyingi, na mara tutakapofanya tu hivyo tutaona mambo yetu yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara askofu amesimama hapa na ametangaza kwamba kuna miradi tofauti tofauti ndani ya kanisa, kuna mambo inahitajika. Asha hata simama hapa akatuambia kuna mtumishi wa Bwana kule Tanzania, kule kunaitwa aje, kule mji mkuu wa Tanzania, nimesahau jina yake, akasema kwamba yule mtumishi anahitaji mambo makuu yafanyike pale, ujenzi, na askofu akatuambia kwamba tukaweze kumuona. Mambo kama yale ni nafasi ambayo inatokea tu mara moja. Askofu alipotangaza lile jambo, anjali litangaza tena. Kwa hivyo nikuonyesha jambo linakuja kwa msimu, na wewe unaungana na yule msimu. Kama huyu mama aliona Elisha na akaona venye anasumbuka, akajua kwamba hata kama ni hela zao watazipangua wakaweze kuwekeza kwa Bwana, naye yule mama akawa mshindi. Asubuhi ya leo tukaweze kutamani kuchukua nafasi tukawekeze katika Bwana. Bwana asifiwe. Nafasi itakapotokea tu usifanye a lot of research. Ukiuliza watu, mnaona kama hii jambo kweli ni viable? Mnaona kama hii jambo kweli litarudisha? Investment ya Bwana sio kama ile tunaonanga kwa TV. Bwana asifiwe. Uwekezaji wa Bwana haukuangi NSC na Nairobi Stock Exchange. Uwekezaji wa Bwana unakuwa tu hii mambo ya kawaida. Mtoto amekosa shule, watu wamefungiwa nyumba wanahitaji msaada. Hiyo ndiyo investment ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mwana mama Mshunemu akakuwa mshindi kwa sababu alielekeza pesa zake na rasilimali zake na akasawishi mmewe. Unajua saa zingine wakati tumepanga, especially sisi viongozi wa familia, wanaume, Bwana asifiwe. Simtanipenda tu. Haikuangi rahisi wakati tumepanga mipango ya kifedha. Na tunasema kwamba sasa kuanzia leo tunapanga hivi, tunjenge, tununue gari, tusipeleke watoto masomo. Sasa when your wife comes and tells you ile mambo yote tulikuwa tumepanga, tupangue ndio tukaweze kuwekeza katika Bwana. Saa zingine hatutingizikangi. Hapo ndipo tunaimbaga, tunasema sitatingizika. Sitatingizika hata mawimbi kija. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, yule mama akasawishi mmewe na akapangua. Sema kupangua. Wanaume semeni kupangua.
Yeah, tuwekeze katika Bwana kupitia roho wa Bwana. Yule mama akasawishi mmewe na akaweza kuelekeza pale. Jambo la tatu. Alimtarajia Mungu kwa njia kuu. No wonder yule mama alipata mtoto na yule mtoto alipokufa akafufuka. What an impacting life. Yule mama alimtarajia Mungu kwa njia kuu. Na ile kumtarajia Mungu tunaona baada ya kumtarajia kwa sababu imani ni kuamini. Bwana Yesu azifiwe. Alijua kwamba huyu Mungu ninaona kwa mtumishi wake, huyu Mungu anaweza kunja kwa njia kuu. Yule mama alikuwa mzee. Yule mama hata alikuwa labda amepita ile wakati wa kuzaa. Lakini hata anambia mtumishi wa Bwana, usinidanganye. Lakini kusema kweli, exactly mwaka mmoja alipoambiwa vile, alipata mimba. Bwana asifiwe. Akazaa. Mtoto akakuwa mkubwa, mtoto akafa. Lakini kwa sababu alimtarajia Mungu kwa njia kuu, huyu mtoto alimpata hata kwa ule umri wake. Huyu mtoto alipokufa, mtoto alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tutanjie mtu Mungu kwa njia kuu kama watu. Huyu mama alijipeana kwa vyovyote vile. Alisema kwamba mambo yake yote yakae kando, ya Mungu yakae mbele. Na akajipeana kwa kila jambo. Na akajua kwamba huyu Mungu ambaye ako ndani ya huyu mtumishi, huyu Mungu ako na uwezo mkuu. Huyu mama unajua angeweza kufanya hii yote kweli kama alijua kwamba hakuna kitu anatarajia. Of course hakuwa anafanya biashara na Mungu, lakini tunaona kwamba imani yake ilikuwa kiasi kwamba alijua for sure haya mambo ninafanya pamoja na familia yangu yatakapokuwa akinirudia kwa kweli yataleta ushindi mkuu. Yalileta hayakuleta. Alipata mtoto hakupata. Mtoto alifufuka hakufufuka. Kwa hivyo hata sisi tutarajie Mungu kwa njia kuu. Let us be very very expectant of our God and is able to do that. Jambo la nne. Kwa makusudi alialika uwepo wa Bwana kwa kujenga madhabahu kwake nyumbani. Kile kitendo cha kumlisha mtumishi wa Bwana na kuweza kujenga lile nyumba pale. Unajua kunaweza kuwa tu na jengo ambalo ni mawe na simiti na rangi na urembo yoyote na iwe haina maana kubwa maishani mwetu. Lakini kuna wakati tunajenga kama sasa hili jengo tuko, hili sio tu jengo linafanana na yale majengo mengine. Hatusemi kwamba yale mengine sio muhimu, lakini hapa kuna uwepo wa Bwana. Hapa kuna sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Ile room ama ile jengo ambayo walifanya na mumewe, ile jengo ilikuwa ni kama madhabahu. Actually sio kama, ilikuwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na yale madhabahu yalikuwa yanavutia uwepo wa Bwana wakati wowote. Hata pale Karmeli tuliona Elia ambaye alikuwa ni baba wa kiroho wa Elisha. Aliweka madhabahu pale na moto ukashuka. Kwa hivyo hii room ama hichi chumba ambacho huyu mshunemu aliambia na bwanaka wa njenge, essentially they established altar in their house. Na sisi tutamani kuweza kuweka madhabahu katika nyumba zetu, katika mahali ambapo tunakaa. Tutakapofanya hivyo, yale madhabahu yanavutia uwepo wa Bwana. Yanavutia uwepo wa Bwana. Ninaweza sema kwamba ile chakula labda naweza iita ni kama ndio ilikuwa dhabihu. Na pale kulikuwa na mtumishi wa Bwana ambayo ni Elisha. Na kwa ile environment ya madhabahu, dhabihu na nabii, mambo pale haiwezi ikabakia kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mama akaamua, she deliberately designed them to establish an altar in her own house. Na hiyo mambo ikaleta mambo makuu sana. Sasa haya ni mambo ambayo tumeangalia, tukaona kwamba yanajitokeza kwa yule mama mshunemu. Na matamanio yangu ni kwamba, na yako pia ikue ni kwamba, haya mambo yote tutamanie pia ikue ndani yetu na tukaweze kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukawe roho makini. Tukachukue nafasi ya nafasi kwa kuwekeza kwa Mungu. Tukaweze kutarajia Mungu ambaye ni mkuu. Na kwa makusudi tukaweke madhabahu pale kwetu ama mahali ambapo tunakaa na maishani mwetu. Mambo aliyofanya na ni ya kuiga,
mambo haya ningetaka tuyangalie. Kuna mambo matano. Kwa wepesi, kwa sababu ya muda, kuna mambo matano. Na hii ndio tunataka tufanye leo, tunaita landing kwa hii ujumbe. Kwamba huyu mama ni wa kuigwa. Na kwamba tumuige na tuamue kwamba haya mambo ambayo aliyoyafanya ikawe hata pia sisi tutakubali kuyafanya ama tutaweka bidii kuyafanya ndio ikaweze kubadilisha maisha yetu. Jambo la kwanza ni kwamba hakuacha matumaini yake yafe. She did not allow her hope to die. Hali ilikuwa ya kuvunja moyo. Hasa wakati kijana yake aliyokufa. Lakini huyu mama tunaona kwamba wakati mume wake alisema kwamba achana na mtumishi wa Bwana, achana na yeye sio wakati wa Sabato, alafu pia akamwambia sijui ni wakati wa sherehe gani. Huyu mama alisema kwamba Bwana wangu, nitaharishie farasi ama sijui ni punda na nitafutie vijana. Na yule kijana alikuwa anambeba akamwambia uende kwa mwendo wa kazi mpaka nitakapokuambia upunguze mwendo. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba farasi wakati ule zilikuwa ndizo Mercedes. Na akamwambia kwamba ukiwa kwa hiyo steering ya hiyo farasi ambao ni Mercedes ya siku ile, uikanyange kabisa mpaka nitakapokuambia upunguze mwendo. Huyu mama hakuacha matumaini yake yafe. Kwa sababu kwa kila njia ama kwa kila upande, huyu mama alikuwa na sababu yote ya kukufa roho. Mtoto amekufa, mambo yameharibika, actually hata mtumishi wa Bwana ambao ni Elisha, hata hakuwa Shunemu. Siku zake za kuja Shunemu hazikuwa zimefika, alikuwa Karmeli. Na tunaambiwa kwamba kutoka Shunemu kwenda mpaka Karmeli ilikuwa ni mbali. Kwa hivyo yale mambo yalikuwa pale, mama akayakaidi, alikaidi hali. Akasema mtumishi wa Bwana yuko mbali, mtoto amekufa, Bwana wangu amesema tuachane nayo, lakini alinjipanga na akaenda mpaka pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yanaweza kuwa imetuzunguka hata wakati kama huu wa COVID na mambo mengi ambayo yamefanyika. Lakini ndugu na dada yangu, hata kama imefanyika, kataa kufa moyo. Inua kichwa chako na useme kwamba hii ya kwanza imekataa, ya pili imekataa, hii pia imekataa, hata kuna kifo cha nyumba yangu, lakini nimekataa. Ni matumaini yangu lazima yakae pale. Na kwa kweli huyu mwanamke Mshunemu kwa kweli alipata suruhu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukatae kufa moyo. Jambo la pili, alikaidi upungufu uliokabili familia yake kwa wakati ule. She defied the limitations which were facing her family at that particular time. Na bila kuelezea sana, yale mambo ambayo alikuwa anaelezea yanafanyika pale, wakati huyu mama alikuwa anatangamana na Elisha, yalikuwa mambo ambayo tunaweza sema ni ya kubackfire. Kila kitu ilikuwa na backfire. Mambo ilikuwa na backfire. Kama hakuwa na mtoto, lakini tunaona tu bado alikuwa na matumaini. Kwa hivyo alikaidi zile hali. Na yale mambo ambayo yametuzunguka kama waumini, tuyakatae na tuyakaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukaidi mwema, you know, like defying. There is good defiance, isn't it? When you are defying the enemy, when you are defying the circumstances, that is a good defiance. Yule mama Mshunemu akafanya vile. Na kupitia kukaidi, mambo yakajiweka line. Akapata mtoto. Mtoto akafufuka. Mambo mengi akafanyika. Kwa sababu gani? Alikaidi hali wa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Defying the limitations of life and around our family. Jambo la tatu ambapo pia ningetaka tuige kwa huyu mama. Alinena uhai wakati kila jambo wakati ule lilikuwa linanena mauti. Kwa kusema kweli, there was a lot of death around that woman. Barrenness, physical death, the husband not even supporting her. Yale mambo yalikuwa yananena kifo. Akiangalia kaskazini kifo, magharibi, kusini. Lakini tunaona huyu mama kwamba alijikaza mpaka akanena uhai. Wakati aliambia bwanae kwamba anataka kwenda Karmeli kutafuta mtumishi wa Bwana, yale majibu mumeo alikuwa anampatia, hakuwa anampatia yale majibu ati kwa sababu alikuwa na encourage. Hakuongea direct, lakini alikuwa anamwambia unang'ang'ana nini na mtoto ashakufa. Lakini yule mama akamwambia it is well. Bwana asifiwe. Sikumbuki ni mstari gani, lakini alimwambia, mama alimwambia it is well.
that it is well, alikuwa anamwambia kuna uhai. Kwa hivyo hata kama hali zimeku, you know, kifo imekuangazia ama kifo imengangana na iko kwako, ambia ile kifo it is well. Ambia ile kifo it is well. Where there is death, we will speak life. Mahali kuna kifo tutatangaza uhai. Huyu mama tutamuiga. Tunapokaa maisha ya ushindi na tunaporudi in the return, sisi tutakuwa tunaongea uhai mahali ambapo kifo inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Tunene uhai. Tunene uhai mahali ambapo kuna kifo. Kupitia roho wa Bwana, ili ni jambo la nne. Kupitia roho wa Bwana aliyekuwa ndani yake, yule mama alitokea kwa ama alitokea kuwa mwenye suruhu kwa kila jambo lililotokea. Yani out of her experience, huyu mama alikuwa anakabiliana na jambo na lile jambo linatii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeanza hapa kabla ya ujumbe wangu, nimesema kwamba tushiriki kwa dakika kama tano, tukanenee majitu. Bwana asifiwe. Nani hawezi furahia jitu likiondoka? Nani hawezi furahia? Sisi sote tunafurahia jitu likiondoka. Kwa hivyo huyu mama kupitia mazoevu yake ya kukabiliana na hali, kila hali alikabiliana nalo, alipata suluhu. She was having solution in all situations. Na sisi kama waumini na ambao tunapigana na majitu na tunarudi, kwa sababu wakati wa kurudi umefika, ni kwamba tukapate suluhu kwa kila jambo ambalo linatukabilia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke mshunemu akakaa maisha ya ushindi kwa sababu yale mambo ambayo alipractice ilimletea ujasiri mkuu sana. Na hii ujasiri ikafanya awe mtu wa suluhu. Kila jambo akapata suluhu. Kila jambo lilipata suluhu. Alikuwa mwenye ujasiri mwingi katika dharura. Ama she was full of confidence in crisis. Unajua wakati mwingi maisha ikileta crisis ama ikileta dharura, wakati mwingi tuna withdraw. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna tumesikia hadithi za watu wengi kwamba whenever there was a crisis, watu wanarudi nyuma. Wanasema hapa hatujui itakuwa namna gani. Lakini huyu mama kupitia ushujaa wake na kupitia ile maisha ambayo alikaa, kila jambo likinja, hasa jambo la dharura, alikuwa anaikaribia na anakabiliana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia zile changamoto alipitia, na sana tukisema kama climaxing by the death of her son, yule mama angesema hii jambo, hata kama nilipeana chakula na nikapeana madhabahu na nikajenga nyumba, hii ni hali ambayo sio sawa. Yule mama kupitia kwamba alimtarajia Mungu kwa njia kuu, I am sure, hata kama aliambia mtumishi wa Bwana kwamba unaniambia kwamba nitapata mume, nitapata mtoto, mimi sioni, kwa sababu alikuwa wa umri. Kwa kweli alipokuwa akipeleka huyo mtoto Karmeli, alijua kuna jambo litatendeka. Labda hakujua kama atafufuka, lakini alijua kwamba Mungu akona uweza. Kumbuka kwamba alipoingia kwa nyumba ya mtumishi, mtumishi alimwambia akaambia Gehazi, chukua fimbo uende pale Shunemu uwekelee mtoto na huyo mtoto atafufuka. Lakini tunaona kwamba Gehazi hakumfufua. Bwana asifiwe. Lakini yule mama mshunemu, kwa sababu ya ujasiri wake, aliambia mtumishi wa Bwana, kama uondoki, nitakaa hapa na wewe. Imagine, that was full of confidence. Na imagine wakati huo kuna dharura, mtoto wako nyumbani, labda alikuwa ashaanza kunuka kwa sababu amekufa. Lakini huyu mama alikuwa ujasiri kiasi kwamba alikabiliana na hali zile hata labda mtumishi wa Bwana hakuwa naamini zitafanyika. Kama watumishi wa Mungu, kama waumini, ndugu na dada zangu, zile hali zinakambilia ama zinakambiliana na maisha yako wakati huu, yale mambo ambao labda hujashiriki na sisi lakini inakambiliana na wewe, ningetaka tuchukue nafasi hii tukue watu wa maisha ya ushindi kama yule mwanamke mshunemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tukawe watu ambao wanaujasiri na wakati wa crisis tunakabiliana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia roho wa Bwana tukaweze kupata suluhu kwa kila jambo. Tukanene uhai wakati kuna mauti. Tukaindi hali ya upungufu wetu ama familia zetu.
tusikaache matumaini yetu ikafe. Bwana hasifiwe. Kwamba tukakae maisha ya ushindi kama mwanamke mshunemu, na kupitia yale tutaona maisha yetu yakibadilika. Kwa hivyo tunapofanya the return through the Harvest Conference, the return through the messages Bishop has been sharing with us this morning, na mambo mengi sana, sisi tutakaa maisha ya ushindi. Nimekataa mimi kama Zakari kukaa maisha ya kushindwa. Siwezi rudi na mahali nimerudi nikae kama mahali nilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali nisirudi. Na sifikiri kama kwamba kuna mmoja wetu anataka asirudi. Sisi zote tunataka turudi. Tukirudi tutakaa maisha ya ushindi kupitia maisha ambayo ilikaa na mwanamke mshunemu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia yale maisha yetu yatabadilika. Wacha tuombe. Baba, tunasema ni asante. Tuko tayari kurudi. Na tunaporudi, kwa kweli tumeamua maisha yetu lazima yawe ya ushindi kama yule mwanamke mshunemu. Na ni kwa kweli tumeona mambo makuu ya huyu mwanamke. Alibadilisha historia pale katika Shunemu. Na kwa kweli akatenda mambo ambayo hata alimshangaza mtumishi wa Bwana, ikamshangaza mumewe. Lakini ni kwa sababu yule mama alikuwa mwanamke ambao alijua kwamba majira yamebadilika. Sisi tunaomba ukatutie yule roho na ukatupe yule ujasiri tukaweze kukaa maisha ya ushindi. Tunaporudi maisha yetu ya familia zetu, na hata ya mahali tunakaa, community zetu, na hata ya taifa letu, na hata ya dunia mzima, ikawe ni maisha ya ushindi. Baba, tunajua kwamba neno lako linaweza. Na kupitia haya masomo ambayo tumesoma kwa mwanamke mshunemu, na sisi maisha yetu yakabadilike. Dunia itasema kwa kweli Mungu wao ni Mungu ambaye ni wa kipekee. Upokee sifa na utukufu, na ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Mungu awabariki sana.